serikali ina mpango hasa ya kuhakikisha kwamba wanabodaboda wamefundishwa. Ni kitu tumeongelea mara nyingi, sio mara kwanza hii. Lakini tunasikitika kwamba kila uchao idadi ya wale ambao wanapoteza uhai barabarani hasa kwa wanabodaboda inazidi kuongezeka kila siku. Ni kitu ambacho kinatia wasiwasi sana, hasa kwa sio kwa serikali tu, lakini pia kwa jumla, umma kwa jumla. Kwa hivyo serikali ilileta mpango ya kuweza kuhakikisha kwamba wamepewa mafunzo, ikiwa ni ushirikiano baina ya NTSA pamoja na NYS, hivi kwamba wapewe mafunzo ya kuweza kujua mwanzo sheria za barabara. Pili ni kwamba hii kazi ya bodaboda isiwe ni kazi ya uhuni, iwe ni kazi ambayo ina heshima zake. Lakini kwa sasa hivi mtu ambaye yuko kwa bodaboda yeye mwenyewe anaona kama hii ni kazi ya kushikilia tu, kwa sababu kesho yake kutakuwa na kazi nzuri zaidi ya hii. Kuna vikundi maalum ambavyo vimeundwa ya kuweza kuhakikisha kwamba usalama hasa tukitumia magari za abiria, iwe ni bodaboda iwe ni matatu, imefuata sheria. Na mimi nasema kwamba kulingana na statistics ama takwimu ni kwamba kaunti ya Mombasa, licha ya kuwa kuna ajali kila siku, lakini unapolinganisha kaunti hii na kaunti zingine kidogo umefanya vizuri. Kwa hivyo hongereni watu wa Mombasa kwa kuweza kufanya kazi nzuri, japokuwa kuna room for improvement kubwa tu sana. Manake hatufai kupoteza Mkenya hata mmoja kwa ajali za barabarani. Kwa sasa hivi tuko na chanjo zaidi ya milioni na kitu. Tuko na si moja tu. Juzi tulipokea Moderna ambayo ilikuwa ni chanjo 800,846 juzi. Pamoja na kwamba tulikuwa na AstraZeneca zaidi ya karibu milioni moja. Kwa hivyo tuko na milioni karibu mbili ya kuchanja wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, wananchi wote wa jamhuri hii ya Kenya. Lakini hapo pia tutatarajia mengine chanjo. Kwa hivyo sasa shida sio chanjo. Ni ile kuwa na fikra, kuwa na uwezo na kuwa na ari ya kwenda kupata chanjo. Wasiwe ni kitu unaombwa, ni kitu iwe ni kitu kwa hiari tu. Waondoka mwenyewe kwa sababu afya ni ya kwako. Kwa hivyo tunaomba pia waandishi wa habari kwamba mueleze injili hii kwa wananchi wote wetu wote. Ni kwamba chanjo hii mwanzo imepitishwa na shirika la afya duniani WHO. Wengi tumechanjwa, labda kama sio kuchanjwa hatungelikuwa labda hapa. Maana yake kama wafanyikazi wa serikali na watumishi wa umma tunakutana na watu wengi kila siku. Na zile kadi zimepokelewa hadi sasa ni milioni 6. Kwa hivyo kuna 9 zimetolewa, 6 zimepokelewa. Ni kama 69% hapo, about 69% kuelekea 70. Na tunasema ni asante kwa watu wetu kwa kuweza kujitokeza kupokea hizo kadi. Maana yake hapo awali ilikuwa ni shida sana. Kwa watu walikuwa walikuwa labda ni kama hawataki kwenda kuchukua kadi, walikuwa wanajikokota tu. Lakini sasa tunaona kuna msisimko wa kuchukua kadi. Tunaomba ndugu zetu, dada zetu, ni kwamba muende mchukue hizo kadi. Maana yake ni za kwenu. Utafikia wakati ambapo serikali itatoa tamko la sheria ya kwamba ile ID card ya zamani sasa haitakuwa na sababu ya kufanya kazi tena. Haina haja kusubiri hadi wakati huo, maana kutakuwa na msongamano ya watu wakitafuta hizo huduma namba. Kwa hivyo kuna muda sasa ya kwenda kuchukua kadi yako kwa wakati wako. Ni kweli kwamba kuna maeneo za nchi hii ambazo zimekumbwa na uhaba wa chakula, kwa sababu kwamba kwa kipindi kama mwaka mmoja kuelekea miaka miwili hatujakuwa na mvua ya kutosha ya kuweza kuzalisha chakula ya kuweza kutosheleza wananchi wote. Kwa hivyo kuna kaunti karibu 23 ambazo zina matatizo, lakini kati hizo 23 6 ndio mbaya zaidi, ikiwa mojawapo ni Wajia, Garissa, Mandera pamoja na Marsabit, Isiolo, nadhani pamoja na Tana River. So serikali imeweza kutenga hela shilingi kiasi cha bilioni 1.5 ya kuweza kusaidia kusaidia hao wananchi ambao wametishia na baa la njaa. Hali kwa sasa hivi si mbaya, lakini tunapokosa kupata mvua labda hali kaende kawa mbaya zaidi. Kwa sasa hivi it is not necessarily a very bad situation. Now kumbuka sera ya serikali sio kupeana chakula. Naomba nifafanue hiyo. Sera ya serikali sasa hivi ni kuweza kupeana hela, ambapo kuna ile tunasema tunaita emergency relief assistance.
ambao serikali inapatia mwananchi shilingi 2400 kwa kila mwezi. Lakini pamoja na hiyo pia kuna ile mradi wa inua jamii ambao serikali pia inapatia mwananchi. Kwa hivyo kuna hela hiyo shilingi 2400 ya kuweza kusaidia mwananchi ili aweze kupata chakula. Sasa yeye atakuwa na uhuru ya kuweza kuchagua kama anataka kula wali leo na kesho kula kitu tofauti. Maana hapo mapema ilikuwa ni kwamba anapewa chakula, ikiwa ni mahindi na labda maharage. Labda angependa kula kitu tofauti. Kwa hivyo ili kwamba awe na heshima yake na hadhi yake, ni kwamba serikali imeona ni vizuri kwamba sasa iwe pesa iwe ibadilishe chakula. Kwa hivyo sasa wanapewa hela ya kuweza wao wenyewe, tunaita cash transfer, kupewa hiyo nini. Kwa hivyo sasa mikakati ipo pamoja na kwamba pia kwa county governments zinapeana ile tunasema water tracking kusaidia county zile ambazo zimekumbwa sana na uhaba wa maji. Tungeomba kwamba wadau katika sekta hiyo, chairman wa Boda Boda katika counties, katika sub counties, wakubali tushirikiane nao, wawe their own policemen, waweze kujiregulate. Na sisi tuko wazi pamoja na polisi hapa kuwasiliana nao, ili tukikubaliana kwamba njia hii ndio ya kufuatwa, hatutakuwa na matatizo. Hutakuwa na haja kutoroka polisi wala kuficha license yako wala kuacha pikipiki barabarani kwa sababu umesababisha ajali. Tusaidiane kwa njia hiyo. Pili, tunaona kwamba hivi karibuni tumeanza kutia wasiwasi tena kwamba maambukizi ya corona yanazidi kuongezeka katika sehemu zetu za pwani. Lakini ni kwa sababu serikali ilipokubali kwamba tuwe na ile capacity ya kawaida katika matatu, nafikiri wale watu wanaokwenda matanga pia wakafikiria waende kama zamani, wala wanaenda kanisani pia wanasema tuende kama zamani. So kuna tunaanza kuona msongamano mkubwa, watu wengi katika matanga, badala ya watu 100 ni mamia, badala ya ile ya third tunasema kanisani inajaa kabisa. So tungeomba kwamba zile the clerical group, ile group ya wanadini, viongozi wa kidini, waweze ku self regulate hapo. Alafu watu wakaanza kutia maneno kwamba tangu lini tumeona kitu kama hicho kifanyika live. Lakini wanapotupiga hamuoni ikiwa live? Tulipopigwa kule Dusit hamkuona live? Sasa tunapokumbana nao na kulinda mwananchi, mbona mnalamika kwamba mbona iko live, kwamba haiwezekani? Tungependa kuhakikishia wananchi kwamba vitengo vyetu vya usalama viko imara kabisa na wataweza kuchukua hatua popote popote ambapo hatari inatokea, bila kutia wasiwasi kwamba watu wataamini ama wataamini, kwa sababu kiapo chao ni cha kulinda mwananchi katika hali yoyote ile. Kwa hivyo nafikiri baada ya hayo mliona katika nchi nyingine ambayo si mbali sana kwamba mtu alitokea na kafanya madhara na ilikuwa live. So haya ni mambo ambayo lazima tusaidie serikali kupigana nayo, mwananchi aweze kuelewa kwamba si masihara, ni hatari, ni hatari. Kwa hivyo tungependa ushirikiano mkubwa, na tukiona tukio kama hilo tunapeana support kwa serikali. Wengine wanasema hayo tu ni mambo ili labda tusukume uchaguzi wetu mbele, watu waseme kuna hatari Kenya nini. You know, it's very disheartening. Lakini mwanzo ningependa kuchukua nafasi hii kutambua uwepo wake bwana Elungata ambaye ni regional commissioner katika njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba barabara zetu ziko salama. Bwana Onyango ambaye tani hili la Mama Ngina. Lakini pia kutambua waandishi wa habari kwa kuweza kuwepo. Na pia ilikuwa na subira, tumesema tuanza saa 5:30 inaelekea saa 6 na kitu.
ina maana kwamba tumechelewa kidogo, lakini tumechelewa sio kwa mapenzi yetu, na ni kwa sababu tulikuwa hapo. Kwa nyakati ambazo mmoja amekosea, asulubiwe kama huyo mmoja, wala sio kama taasisi ya polisi. Asante. Nadhani tutamsana. Yes. That's okay. Very, very.